Tuna ya kombe la shirikisho. Tumeutazama mchezo, labda nataka kusikia kwako mchezo kwa ujumla kwanza umeuonaje? Yeah, ulikuwa ni mchezo mzuri na unaweza kusema wakati makundi yanapangwa hawa agenda Mario walikuwa ndio timu ambayo iko kwenye ile pot ya nne. Kwa hiyo wao walikuwa ndo underdog kwenye kundi, lakini ukitazama namna walivyocheza mechi yao ya kwanza dhidi ya Berkane wameonekana wali perform vizuri, pamoja na kwamba walipoteza mchezo lakini waliweza kufunga magoli matatu wakiwa ugenini. Hivyo kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba ni ishara nyingine kwamba ni moja ya timu nzuri ambayo ipo katika ile kundi, pamoja na kwamba awali kabisa kwenye makaratasi unaiona kama ni ndio timu ambayo labda unaweza kusema ya kujipigia kwa timu nyingine zote, lakini mwisho wa siku kwenye uhalisia wamekuwa ni watu tofauti sana. Na kwa siku ya leo nafikiri Simba amepata alama moja ambayo kwa wao naweza kusema ilikuwa inawatosha sana kwa mazingira ya mchezo namna ilivyokuwa. Kwanza niliona Simba ambayo ilikuwa ikistruggle sana kwenye eneo la katikati ya kiwanja ambako walicheza Erastonyoni pamoja na Sadio Kanute. Kwa kiasi kikubwa Simba ilionekana kumisi mtu ambaye anaweza kutengeneza utulivu eneo la katikati. Erasto nguvu yake inaonekana inazidi kupungua kadri siku zinavyokwenda, na mazingira namna yalivyokuwa ilikuwa kuna space kubwa sana ilikuwa inabaki kwenye eneo ambalo ni mbele ya mabeki wakati wa Simba na nyuma ya wale viungo wawili Erasto pamoja na Sadio Kanuti. Ilikuwa haionekani ni nani ambaye anatakiwa kuwa wa kwanza kwenda kuzuia mashambulizi kabla ya kuwafikia mabeki wakati wa klabu ya Simba. Kwa hiyo manake ni eneo ambalo lilionekana kumiss nafikiri mtu kama Jonas Mkude, na nyakati za Tadeo Rwanga akiwa anacheza kabla ya kuumia, nafikiri walikuwa ni watu sahihi ambao wangeweza kuisaidia zaidi Simba kwenye eneo hilo, lakini mwisho wa siku kwa sababu mbalimbali wanalazimika kukosekana na Simba ikabidi iende na silaha ilizokuwa nazo. Na ukiangalia ukiacha Erastonyoni na Sadio Kanute ambao walikuwa wapo kwenye kikosi cha kwanza, kwenye benchi la Simba hakukuwa na option sahihi ambayo unaweza ukasema huyu anaweza akaingia kuchukua nafasi ya mmoja wapo na akaweza kuwa msaada. Kwa hiyo ilihitaji ubunifu mkubwa. Simba dhidi ya Genda Marie ambapo umemalizika kwa sare ya goli moja kwa moja. Genda Marie walianza kupata goli kunako kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo tu, dakika ya 13 ya mchezo. Na baadaye Simba wakuja kusawazisha dakika ya 84 kupitia kwa Bernard Morrison ambaye alianzia bench katika mchezo wa leo. Nimeona mijadala ni mingi. Tunaweza tukasema Simba amecheza vibaya au Simba amecheza vizuri? Kwangu mimi nafikiri wamecheza vizuri, hawajacheza vibaya, kwa sababu unajua kuna mechi, yani kila mechi unacheza kwa mujibu wa malengo ambayo unajiwekea katika mechi kutokana na mahitaji ya timu yako, lakini pia kuangalia ubora wa mpinzani. Ukitazama mara nyingi sana target ya hizi mechi za hatua ya makundi kwenye mashindano haya ya CAF, kombe la shirikisho pamoja na ile michuano ya klabu bingwa, mara nyingi sana kila timu huwa ina target kuhakikisha inapata kila alama tatu ambazo wanatakiwa kuzipata kwenye uwanja wake wa nyumbani. Lakini unapokwenda away unapambana, vita ya kwanza inakuwa ni kupambana kuhakikisha hufungwi katika mchezo husika. Ikitokea umepata alama tatu inabaki kuwa ni ziada kwako, lakini target inakuwa ni at least upate alama moja, kwa maana ya umzuie mpinzani wako kupata matokeo ya ushindi. Sasa ukiangalia kwa namna Simba kikosi chao kilivyokuwa hii leo, na changamoto ambazo nilikuwa nazizungumza mwanzoni hapa kwamba kukosa option kwenye eneo la katikati ya uwanja, lakini bado wameonyesha uimara kwenye maeneo mengi. Walipokea mashambulizi mengi sana ambayo nafikiri mlinda mlango Aishi Manura alifanya kazi nzuri sana ya kujaribu kupambana, hata defense pia, pamoja na makosa ambayo yalisababisha goli la kwanza ya kiulinzi, pia walifanya kazi nyingine nyingi sana bora, kwa sababu kama ukifanyiwa mashambulizi labda mara 7 au 8
kufanya kosa mara moja ni jambo la kawaida ambalo linaweza likajitokeza. Lakini kama mara nyingi zaidi umeweza kuzuia ama kuhimili kuliko makosa uliofanya, manake umecheza vizuri kwa mujibu wa wastani namna ulivyo. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi wamecheza vizuri na malengo yao yameweza kutimia ya wao kupata kupata point, hasa ukizingatia mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya. Nafikiri kila sabu ilikuwa ina impact ya moja kwa moja kikosini kwenye zile sabu ambazo zili tuliona kipindi cha pili Simba walirudi bila Onyango. Nadhani kwa Onyango sijajua ripoti zikoje, lakini nahisi pengine alikwenda mapumziko akiwa na changamoto, labda inawezekana alipata jeraha kutokana na heka heka ambazo alikutana nazo mara kadhaa, lakini sina taarifa kamili ambazo zimenyooka zaidi nini ambacho kilitokea kwa jeu ya Shonyango, kwa sababu sio mara nyingi sana walimu wanapenda kufanya mabadiliko katika eneo la ulinzi, hasa katika nyakati ambazo timu ipo katikati ya ushindani. Kwa hiyo nafikiri inawezekana Onyango alikuwa na changamoto na ndio maana mwalimu alilazimika kuingia kwa Pascal Wawa na Onyango kwenda benchi. Lakini mwisho wa siku pia ni faida ya kuwa na wachezaji wengi wenye uzoefu wa mashindano makubwa. Anatoka Onyango, anaingia Seji Pascal Wawa ambaye naye pia ameshacheza haya mashindano makubwa kwa muda mrefu, kiasi ambacho huoni kama kuna gap kubwa sana baina ya hawa watu wawili. Kwa hiyo nadhani ilikuwa pia ni faida kwa upande wa klabu ya Simba. Sawa, tunaona wapinzani wao ASEC Mimosas wanakwenda kupata ushindi nyumbani. Ya, 3-1 wamemtandika Berkane. Na kwa ushindi wa ASEC, tafsiri yake ni kwamba Simba inabaki kuwa ndio timu pekee ambayo haijafungwa katika kundi lao. Wana alama 4, wameshinda mchezo wa kwanza na kutoka sare mchezo wa pili leo. Lakini ASEC walipoteza mchezo wa kwanza na wameshinda leo mchezo wa pili, manake wana alama 3. Berkane alishinda mchezo wa kwanza dhidi ya Agenda Marie na akafungwa leo mchezo wa pili, manake naye ana alama 3, wakati hawa Agenda Marie wenyewe wao bado mpaka sasa wana alama 1 pekee ambayo wameipata hii leo. Kwa hiyo Simba ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo katika kundi, na ndio maana nilisema mwanzoni kwamba malengo yao kwa kiasi kikubwa yameweza kutimia. Kwa hiyo kama malengo yametimia, manake utekelezaji wa majukumu kuanzia kwenye eneo la ufundi mpaka uwanjani pia kwa wachezaji ulikuwa katika ubora mkubwa sana, na ndio maana mambo yamekwenda vile ambavyo walitaka yawe. Mambo yamekwenda kama vile ambavyo wametaka wale. Tumeona Sako Banda, Jimson, ni wachezaji vijana na wanaaminiwa. Jimson ameingia, muona mchezo umechangamka. Alikadhalika Banda, alikadhalika Sako. Simba inawakosa wachezaji kama kiungo tunazungumzia Jonas Mkude, Tadeo Luanga, Dirunga nafikiri Mzamiru, hakuwepo. Dirunga ndo nasikia naye pia nafikiri na majeraha. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa ya wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi hawakuwa kikosini, na ndio maana unapokosa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi na bado ukaweza kutimiza malengo, sio shughuli ndogo kwenye mashindano haya makubwa mkazuzu. Nafikiri uliona yule Victoria Adebayo wa Agenda Marie ambaye alikuwa akicheza kama winga kulia, moja kati ya wachezaji hatari mno. Hatari sana, alifanya kazi nzuri sana na mfungaji wa goli lao pia alifanya kazi nzuri sana. Tupo na Priva. Priva, naamini umeufuatilia mchezo. Nini maoni yako kwa kile ambacho kimetokea kwa Simba hii leo kwa sare ugenini? Simba uzoefu umewasaidia, lakini vile vile uchanga wa USGN na Marie pia umekuwa nafasi kubwa zaidi kwa Simba katika mchezo wa leo, kwa sababu mkazuzu kiwaangalia namna ambavyo Simba waliingia katika mechi ya leo, kipindi cha kwanza walikuwa wamerelax sana, na USGN na Marie wakawa wanacheza sana, wanapress sana juu, wako tough, wakaweza kupata bao la mapema. Kwa hiyo kilichohitajika kwa Simba sasa ilikuwa ni kutumia nguvu kubwa kuona namna gani wanaweza kufanya vizuri. Na kipindi cha pili Simba waka maintain ile pace yao ambayo wamekuwa wakicheza always, na wakafanikiwa kupata bao la kusawazisha. Na Simba ukiangalia leo mkazuzu inaongeza kwa ball possession kwa 54%. Kwa hiyo hawakuwa na hofu yote katika mchezo, unaweza kuona si rahisi kucheza away halafu kaongoza kwa umiliki wa possession. Lakini kingine watu wanaweza kusema hiyo possession
Simba amecheza zaidi katika eneo lake, labda amepiga siku ya passes, lakini ukijaribu kufuatilia katika zile pasi ambazo Simba amepiga leo takribani 192 ambazo zimekamilika, pasi 88 amepiga katika eneo la mpinzani, kwa maana hafu ya mpinzani. Lakini ukimtazama mpinzani ambaye katika eneo lake alipaswa kupiga pasi nyingi zaidi, yeye kapiga pasi 82. Kwa hiyo unaweza kuona Simba wamepiga pasi nyingi zaidi katika eneo la mpinzani kuliko mpinzani alivyocheza. Lakini ukiwatazama pia namna ambavyo eneo la kiungo la Simba leo liko limecheza na watu wawili ambao hawakuwa wamezoeana, lakini bado alijitahidi, Kanute pamoja na Nyon waliweza kumaintain ile pace yao. Kwa kifupi, unaweza kusema Simba kwa sasa ni miongoni mwa zile timu kubwa barani Afrika ambayo inaweza kacheza katika mechi za away na ikapata matokeo. Tazama ambavyo msimu uliopita walifanya kule Nigeria dhidi ya Plateau United, wakaenda pale nchini Congo wakamfunga AS Vita, wakaenda kule nchini Zimbabwe ambapo kupata matokeo mazuri, walifungwa goli moja, lakini still waliweza kuonesha kitu. Kwa kuna kitu ambacho Simba imefanya, na hata leo niko naambia rafiki yangu hapa wanasema heshima ni kitu cha bure, lakini heshima ambayo Simba inaipatia taifa hili la pasi ilipiwe kwa namna ambavyo wamekuwa kifanya vyema katika mashindano ya kimataifa, iwe nyumbani iwe ugenini. Kwa hiyo kimsingi Simba wamefanikiwa sasa kujua namna gani ya kucheza katika mashindano ya kimataifa. Matokeo ya ASEC Mimosa pamoja na Berkane yanaleta picha gani kwenye kundi lake? Yanafanya kundi kuwa gumu, yanatoa confidence zaidi kwa Simba, yanatoa hofu kubwa kwa AS Berkane. Ibenga atacheza na mechi akiwa na hofu kubwa, amekwenda Ivory Coast akienda kutafuta sare, lakini mwisho wa siku kitu ambacho kimeisha, hajakuta sare ile ambayo alikuwa anaitaka. Anarudi nyumbani akiwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo, hasa kiangalia katika matokeo ambayo Simba ameyapata. Kwa kimsingi, Berkane wakwenda kucheza katika mchezo unaokuja wakiwa na panic kubwa, huku Simba akiwa amerelax, na hii itakuwa na faida kubwa zaidi kwa Simba. Na hata kama Simba atafungwa, basi hataweza kufunga katika matokeo ya udhalilishwaji, labda atafungwa katika matokeo ya kawaida ambayo hayatowatoa katika ile fomu yao ambayo wameiweka au status ambayo wameiweka. Kwa kimsingi, Simba atakwenda kukaribishwa kwa heshima, sio tena kwa kuonekana kama timu ndogo, na hiyo itaipa nafasi kubwa zaidi Simba kuweza kukua boss wa mchezo kuliko kwenda kufanya interview kuomba kazi. Okay, shukrani sana Priva. Kwa sasa nafikiri baadaye tarejea tena kwako tukienda kwenye anga ya kimataifa.